Yes, ni wasaa mwingine tunapokutana hapa kupeana taarifa na update mbalimbali za kimichezo, na siku nyingine ni Hasti Sport. Kama hujasubscribe, basi mwisho hii video na kuomba usubscribe. Mchezaji wa Young Africans Dickson Jobo, ambaye alikuwa regular starter katika timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, lakini hivi sasa ameonekana kupoteza nafasi mbele ya mabeki wenzake Bakari Nondo Mamnyeto pamoja na Ibrahim Abdullah Baka. Kiukweli ni kwamba Dickson Jobo ni mchezaji mzuri sana chini lakini pia juu, lakini nadhani kinachomfanya akose nafasi katika timu ya taifa ni kutokana na umbile lake kuwa dogo. Tumeona mabeki ambao wanacheza katika mataifa mbalimbali ya AFCON, katika michuano hii ya AFCON, nadhani Dickson Jobo ukiangalia ukitazama zile hate za wale mabeki ukifananisha na yeye, unajua kabisa ni mtu ambaye kama angepewa nafasi hiyo inawezekana ange struggle sana. Ndipo mwalimu aliamua kumchezesha Ibrahim Abdullah Baka pamoja na Bakari Nondo Mamnyeto. Nadhani Ibrahim Abdullah Baka ni mchezaji ambaye anaweza akaanza katika kikosi chochote kile, lakini sasa shida ni kwa Bakari Nondo Mamnyeto. Kwa uwezo ambaye anao Dickson Jobo, kama angekuwa na umbile kubwa, nadhani yeye ndiye angekuwa anapacha na Ibrahim Abdullah Baka, lakini kutokana na advantage ambayo Mamnyeto anayo, nguvu lakini pia mipira ya juu, lakini pia na ule ile iti yake inamfanya apate nafasi mbele ya Dickson Jobo. Hivyo basi mdogo mdogo Dickson Jobo, unaona kama kwenye ramani anaanza kupotea, anakaa bench lakini watu wako kimya, yani kama tayari washakubali kwamba tayari yeye kama yeye hawezi kucheza mbele ya wale watu kutokana na umbile ambalo anao. Lakini pia ukija katika upande wa Young Africans, Dickson Jobo anakuwa anaaminiwa, lakini uwezi ukamtaja nani hasa hasa ni mchezaji wa kikosi cha kwanza. Ibrahim Baka ndio huwa anapacha na hao wawili, aidha ni Bakari ama Dickson Jobo. Hivyo basi Dickson kuna vitu anatakiwa aviongeze vya ziada zaidi kutokana na umbile lake ili aendelee kuwa center back mzuri. Na ikumbuko ya kwamba msimu uliomalizika Dickson Jobo alishinda tuzo ya beki bora wa msimu, lakini na hivi sasa bado anaendelea kutumika katika kikosi chake, amekuwa akiaminiwa, lakini katika timu ya taifa mambo hayajamuendea vizuri. Ukiachilia mbali katika ile hatua ya kuqualify alikuwa anapata nafasi, lakini kwa hivi sasa nafasi imekuwa ni changamoto kwake. Hivyo basi, yapi ni maoni yako kuhusiana hili? Je, Dickson Jobo kipi kinamfanya akae bench? Ni umbile lake ama uwezo amezidiwa? Lakini mimi kama mimi naamini kwamba Dickson Jobo ana uwezo mzuri, lakini shida ni umbile lake ndilo ambalo linamfanya aweze kukosa nafasi mbele ya wachezaji Bakari Nondo Mamnyeto pamoja na Ibrahim Abdullah Baka. Je, pia maoni yako ni yapi kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika timu ya taifa? Je, kitakuja kuendelea Young Africans? Inamaanisha kwamba Dickson Jobo ataendelea kukaa bench akiwa na Young Africans? Andika komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe ili uendelee kupata taarifa zetu.